na kocha Bumbuli akasema hayo ni mambo ya ndani, lakini kubwa zaidi wachezaji wamerudi kuendelea na kazi yao. Kweli wachezaji wote wamerejea kikosini baada ya mazungumzo na uongozi wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo tumekushazungumza, tumejua matatizo yalikuwa namna gani, na kama ni adhabu wametuwekea adhabu walikuwa wanapewa na mwalimu, lakini pia kama klabu kuna adhabu zingine ambazo zilikuwa. Lakini yote kwa yote wameajiliwa kucheza mpira, lazima warejee kambini waendelee kucheza mpira. Ni adhabu za ndani, ni adhabu za ndani ambazo wakati mwingine ni za wafanyakazi na mwajiri. Sio kwanza kutaja kila kitu hadharani au kutaja kila kitu kwenye vyombo vya habari, lakini sawa, msingi ni kwamba wamerejea kambini na wanarejea kujiunga na wenzao tangu majuzi, na wanaendelea vyema na mazoezi. Kuwaruhusu kurejea mazoezini wachezaji hawa ni pamoja na Metacha. Nikaja na adhabu nyingine ambayo imetoka TFF, kwa hiyo bado itaendelea kumweka nje. Kwa hiyo hata kama atarejea, maanake ni kwamba hatakuwa sehemu ya mpango wa mwalimu. Kwa hiyo yeye bado hajarejea kambini. Na pengine baada ya uongozi kukutana na wachezaji, nini hasa wamewaambia ili pengine yasijirudie haya ambayo yametokea? Nasema kuna vitu ambavyo vinakuwa ni vya mwajiri na mwajiriwa, sio vyema kuviweka nje. Public nijue kwamba tumewarudisha kambini na tumewarudisha kambini na wanaendelea kufanya mazoezi na wenzao, kwa sababu ajira yao kucheza mpira, na unapompanish mchezaji asicheze mpira, maana yake unakuwa umtendee haki. Tunawarudisha kule, adhabu zingine zinabaki ndani. Mambo mengine ya kuzungumzwa ni mwajiri na mwajiriwa, na tukumbuke kwamba hii ni ajira kama zilivyo ajira zingine. Sio vizuri kila tunapofanyika undani kwa sababu tunao ni wachezaji, basi leo inakwenda kwenye vyombo vya habari. Nadhani sio taratibu nzuri sana. Naam, huyo ni msemaji wa timu ya Yanga Hassan Bumbuli akiweka wazi kuhusiana na wachezaji hao kurejea kambini, lakini pia akazungumzia kuhusiana na mchezo wa fainali ya FA ambao utapigwa kule Kigoma dhidi ya mtani wake Simba. Amesema yeye hawezi kuzungumzia maandalizi ya mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu wao ni wateja wao, kwa hiyo kama mteja anajua bidhaa yake ataiuza wapi. Lakini yeye akaomba mashabiki kujitokeza siku ya Jumatano katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya UEF, mchezo kaupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Amesema Simba yeye hawezi kuwazungumzia zaidi, mashabiki kujitokeza kwa wingi katika mchezo wao dhidi ya UEF. Kwanza mpango wetu kuelekea kwenye mechi ya kesho kutwa dhidi ya UEF liko vizuri, kuhakikisha kwamba tunachukua ushindi. Sisi mechi ya Simba huwa hatupendi kuizungumzia sana kwa sababu ni wateja wetu wa kudumu. Kwa hiyo unapokuwa na mteja wa kudumu, maana yake unahakika kufanya kuuza bidhaa yako kwake. Kwa hiyo bidhaa yetu kwake ni ushindi. Kwa hiyo sisi hatutaki kuzungumzia sana tarehe 25 labda wao waizungumzie, lakini all in all tuko vizuri. Tutakwenda Kigoma kwa ajili ya kuchukua kikombe chetu cha FA kama ambavyo tulifanya kwenye kombe la Mapinduzi. Kuelekea mchezo dhidi ya UEF, una ujumbe gani kwa mashabiki wa Yanga? Maanake ligi ndio inaenda ukingoni sasa. Niambie, mashabiki wa Yanga, huu ni mchezo maalum sana dhidi ya UEF kwa sababu ni mchezo wa mwisho kwa msimu huu hapa Dar es Salaam, na sisi kama Young Africans uongozi tumewaandalia Alhamisi maalum ambayo watakuja pale watapata kitu ambacho hakijawahi kufanywa katika soka la Tanzania. Kwa hiyo tunawaalika wanachama na mashabiki wa Yanga waje kwa wingi ili washuhudie tukio kubwa ambalo tutakwenda kulifanya siku ya Alhamisi wakati wa mchezo wetu na UEF hapo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hai.